Msadakta mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye taarifa za Kirk Machweo. Jina langu ni Aidah Munzatsi. Tufuatilie moja kwa moja mtazamaji ufahamu yaliyojiri siku hii ya 15 ya mwezi Januari mwaka wa 2024 kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na YouTube, ikiwa ni Kirk TV Kenya. Mtazamaji, ni kujuze tu ya kwamba hii leo tutakuwa tukiangazia swala nyeti, ambapo tunauliza ama kufuatia kuzuka kwa mauaji ya kutatanisha katika vyumba vya kukodesha maarufu kama Airbnb, unadhani ni wakati sasa serikali idhibiti Airbnb? Ni swala mtazamaji ambalo tutakuwa tukiliangazia ama kuweza kulizungumzia kwa upana. Tungependa kufahamu maoni yako kuhusiana na swala hili, ambapo tunauliza, unadhani ni wakati sasa serikali idhibiti Airbnb? Jina langu ni Aidah Munzatsi. Mtazamaji, andamana nami hadi mwisho wa taarifa hizi. Leo ikiwa siku ya wanafunzi wa kidato cha kwanza kujiunga na shule za upili katika kaunti mbalimbali humu nchini, kilichoshuhudiwa ni maduka ya sare na vitabu kushuhudia idadi kubwa ya wanafunzi na wazazi waliokuwa wakinunua vitabu na sare za shule. Wanafunzi wanaojiunga na kidato cha kwanza mwaka huu wakiwa ni wale walioukalia mtihani wa KCPE wa mwisho mwaka jana. Hata hivyo, wazazi walishuhudia changamoto haswa kutokana na hali ya uchumi. Takriban wanafunzi milioni 1.4 wanatarajiwa kusajiliwa katika kidato cha kwanza mwaka huu. Na katika kila hema unaelekezwa, ukitoka hapa unaelekea kituo kingine kuonana na walimu, kujua walimu wako vyema kabisa, wanakupokea vizuri hadi wanakueleza cha kufanya. Kama hauna kitu wanakuambia ni hiki, hakuna utafute. Last year we admitted around 600 girls. So this year it will be more than that. It will be more than that. And also because we don't have Form 1 class next year, so there will be a lot of space for these girls, because there will be classes that will be empty. We had about 10 classes for Form 1s. They will be empty next year. The hostel spaces will be empty next year. So that is why we sat and agreed that we increase the number. Had to take in more so that we do not have we have at least a maximum transition of the class 8 students from primary to high school. So the fact that it is the last class that is being done in class 8, we had to take in some more, about 200 more, just to cushion and ensure that no student misses to go to high school. At the same time, that now that next year we shall not have a Form 1 class, to also ensure that since we'll be having some facilities that will remain empty, so we decided to take in some more students so that they can take care of the space that will be available next year that will not have students. Mtazamaji, na sasa tutaangazia mojawapo tu wa taarifa zetu kuu, ambapo tunauliza, unadhani ni wakati sasa serikali idhibiti Airbnb? Tunauliza mtazamaji, unadhani ni wakati sasa serikali idhibiti Airbnb? Na swala hilo mtazamaji linafuatia taarifa hii ambayo tumeweza kuipa kipaumbele mtazamaji, ambapo ni wazi kuwa wengi wetu tunafahamu mauaji tatanishi ambayo yametukia katika siku za hivi karibuni kwenye vyumba vya kukodi maarufu kama Airbnb. Hata hivyo, ikiwa bado unafahamu, ni kuwa wanawake wawili wameuawa kinyama kwenye vyumba hivyo, mmoja kwa jina Scarlett Wahu kwenye eneo la South B, na mwingine kukatakatwa vipande kwenye eneo la Roysambu jijini Nairobi. Ni mauaji ambayo yamegonga vichwa vya habari, lakini huenda ikawa ni visa viwili tu au kuna visa vingine vya dhulma na mauaji ambayo havijaripotiwa kwenye vyumba hivyo. Hata hivyo, swala kuu likiwa wa kunyoshewa kidole cha lawama ni nani mtazamaji? Je, ni serikali, wamiliki wa vyumba hivyo, au waathiriwa ambao ni waliofariki? Sasa mtazamaji, Kirk TV imelizamia swala hili na kulitathmini kwa upana kwa kufahamu maoni ya Wakenya. Tazama.
Kifo tatanishi cha Scarlett Wahuu wiki chache zilizopita pamoja na kifo cha mwanamke ambaye bado hajatambuliwa kilichotokea Jumapili katika eneo la Roysambu ndio visa viwili vilivyoweka vyumba vya kukodesha maarufu kama Airbnb kwenye mwangaza na kuzua mjadala mkali haswa kwenye mitandao ya kijamii nchini, bila kusahau kugonga vichwa vya habari. Government hapo hakuna mali nafaa kukua involved. If you decide to date someone, make sure umejuana naye before umuamue kwenda mahali, you know this person. Watu waache online dating, sababu hiyo ndio inaua watu wengi. Baada ya kushuhudiwa kwa visa viwili vya mauaji katika vyumba vya kukodi almaarufu Airbnb, kisa cha kwanza kikiwa cha mwanamke aliyeuawa eneo la South B na kisa cha pili kikiwa cha mwanamke aliyeuawa eneo la Roysambu Kasarani, Wakenya wanahisia mseto kuhusiana kuhusiana na swala hilo, kuhusiana na mauaji haya. Wakenya wanahisia mseto kuhusiana na mauaji haya, swala ambalo linazidi kugonga vichwa vya habari na kujadiliwa mitandaoni. I'm very sure whoever our victims wenye wamekufa ni watu wenye walipata na online mkakuja kupata na BNB. Of course ujui lifestyle ya huyu mtu anauanga watu ama anafanyanga nini. We are meeting wenye hatujui vizuri, unapata tumekutana mitandaoni sikujui vizuri, alafu the best thing yenye mimi naona meeting na wewe pale pia baada sijui vizuri. Kuna baadhi ambao wanahisi kuwa vyumba hivyo vinastahili kudhibitiwa, huku wakinyoshea kidole cha lawama wamiliki wa vyumba hivyo kwa kile wanachotaja ni utepetevu. Owners of the Airbnb should not also be blamed as well. The victims, once you fall victim, you really don't know what is going to happen. So it just happens that it falls on you. So I think nobody's to be blamed. The only thing we should do right now is stop blaming any parties and just implement the solutions that are offered by the government itself. Wasichana wetu turidhike na kitu ambayo wazazi wametupatia. Hii mambo ya kuset standards kubwa, sijui ati we don't do broke boys, sijui nini, manze tuache hiyo kitu. Hata hivyo, maoni ya wengi ni kuwa serikali ina mchango wake katika kudhibiti vyumba hivyo. Hata hivyo, mauaji yanayotokea kwa asilimia kubwa yakisemekana kwa wahusika vilevile wamiliki wa vyumba hivyo kwa kukosa kufahamu maelezo muhimu ya wateja wao. The Airbnb owners should just put in place measures to see that these people coming in, they give the correct identities so that they can later on be tracked in case of anything. Maoni haya yanajiri huku kaunti mbalimbali zikiweka sheria za kudhibiti vyumba vya kukodi vya Airbnb. Kaunti ya Kisumu ikiwa kaunti ya kwanza kuweka makataa ya kusajiliwa rasmi kwa vyumba hivi. Kilichosalia sasa ni kusubiri iwapo serikali kuu itaingilia kati na kutoa suluhu kwa vyumba hivi vya kukodi kutokana na visa vya mauaji na dhulma vinavyoshuhudiwa kila uchao. Vivian Oresha, Kirk Machweo, Nairobi. Kifo tatanishi cha Scarlett Wahuu. Na mtazamaji, ni swala tu ambalo tulikuwa tumelipa kipaumbele kwenye taarifa zetu za Kirk Machweo. Kama ulivyosikia mtazamaji, kuna baadhi ambao wananyoshea kidole cha lawama vyumba hivyo vya kukodi vya Airbnb. Kuna baadhi ambao bila shaka wananyoshea kidole cha lawama serikali kwa kukosa kudhibiti vyumba hivyo. Na kuna wale ambao wanasema ya kuwa mtazamaji, ama bila shaka wananyoshea tu kidole cha lawama kwa wale ambao ni waathiriwa, aswa wasichana ambao wanakutana tu na watu kwenye mitandao kisha kupanga mikutano na wao. Mtazamaji, tungependa vile kusikia kutoka kwako. Unadhani mtazamaji, wakati umefika ambapo serikali inastahili kudhibiti vyumba hivyo vya kukodi maarufu kama Airbnb? Mahakama mjini Kiambu imedinda kuwapa polisi siku 14 zaidi kuwazuia washukiwa 6 wa mauaji ya mwanablogi Daniel Muthiani aliyepatikana ameuliwa huko Meru. Katika uamuzi wa hakimu mkuu mwandamizi Merisa Opondo ni kuwa 6 hao ni sharti washtakiwe Jumatano, la sivyo wataachiliwa kwa dhamana. Kulingana na Opondo ni kuwa washukiwa
wamezuiliwa kwa siku zaidi na kuendelea kuwazuia ni kukiuka haki zao. Daniel Muthiani alipotea tarehe 2 mwezi Disemba mwaka jana kabla ya mwili wake kupatikana wiki 2 baadaye. Kenneth Mutua, Frederick Murioki, Franklin Kimathi, Timothy Kinoti and Murangari Kenneth shall be detained by the applicant at Muthaiga Police Station up to 17th of January 2024 to enable the applicant conclude investigations and or charge the respondents. Na kwingineko, madaktari katika kaunti ya Nakuru wamegoma kutokana na kifo cha Daktari Laban ambaye mwili wake umepatikana katika maeneo ya kazi ya hospitali ya rufaa ya Nakuru. Madaktari hao wametembea kwa pamoja mpaka kwa ofisi ya gavana wa kaunti hiyo Susan Kehika na kumpa masaa 24 kuhakikisha usalama katika hospitali hiyo imeimarishwa. Sisi tuko na bare minimum zetu. Kitu ya kwanza tunataka justice for Dr. Laban Langat. Justice Dr. Laban Langat. Kitu ya pili tunataka CCTV kamera zikuwe. Na kama zikuwe zinafanya kazi. Sio watuambie CCTV kamera ziko na hazina memory. Hii hatuelewi. My bare minimum as the branch secretary is that in 24 hours, if the perpetrators of this act will not have been brought to book, all the doctors in Nakuru County will stand in solidarity and will not offer their services. We don't have any suspect. We can say did it, but we are still very, very deep into investigations, and we have recorded about 10 statements. Na mtazamaji, na sasa tuangazie taarifa hii vile vile ambayo tumeipa kipaumbele kwenye taarifa zetu za Kirk Machweo, ambapo Wakenya wamesalia na kuomboleza kifo cha Lizzy Wanyoike, mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya mafunzo maarufu NIBS, huku viongozi na Wakenya wa tabaka mbalimbali wakiendelea kutoa risala za rambirambi kwa mmoja ya wanawake shupavu ambao wamewekeza katika sekta ya elimu. Chris Sambu anaangazia historia ya Lizzy Wanyoike. Lizzy Muthoni Wanyoike huenda likawa jina lisilo maarufu sana ile unapotaja taasisi ya mafunzo ya teknolojia na biashara maarufu kama NIBS, basi ndipo utakapofahamu jina Lizzy Wanyoike. Jumapili, Wakenya wakikumbwa na taarifa kuwa mwanzilishi na mmiliki wa shule ya NIBS alikuwa ameaga dunia. Lakini je, Lizzy Wanyoike ni nani? Mzaliwa mwaka 1950 katika kaunti ya Murang'a, Wanyoike alitoka kwenye familia chochole akiwa mzaliwa wa 6 kwenye ndugu 10. Katika historia yake, Lizzy Wanyoike alihudhuria shule ya msingi ya Gathukini kabla ya baadaye kujiunga na shule ya upili ya wasichana ya Kahuya. Katika shule ya upili alifuzu na cheti cha stashahada enzi hizo. Na baadaye Lizzy aliendelea kukata kiu cha elimu na kujiunga na chuo kikuu cha Kenyatta, wakati huo kikiwa taasisi ya mafunzo. Hapo akipokea mafunzo na kuhitimu na stashahada ya elimu iliyompa kibali cha kuwa mwalimu. Katika kipindi hicho ndicho alichojiunga na shule ya upili ya State House Girls kuwa mwalimu kabla ya kujiuzulu miaka 3 baadaye. Kwa ushirikiano na mumeo wa wakati huo, Lizzy Wanyoike alianzisha taasisi ya Temple iliyotoa mafunzo ya ukarani. Hata hivyo, Wanyoike alipata pigo baada ya kile alichofahamu kama ndoa kuvunjika na mumeo wa miaka 26 kumfurusha, na hapo ndipo alipoingilia uwekezaji na kuanzisha chuo cha mafunzo cha NIBS ambacho sasa kimehitimu kuwa taasisi kikiwa na matawi kadhaa hapa nchini. Kwa miongo, Lizzy Wanyoike amejitambulisha kama mpenzi wa elimu, akizindua shule za msingi za Lizzy Wanyoike Preparatory. Kadhalika, miongoni mwa uwekezaji amezindua hoteli ya Emori iliyoko mtaa wa Kileleshwa, Nairobi. Hadi wakati wa kifo chake, kupitia wakfu wa Lizzy Wanyoike, amekuwa akiwafadhili wanafunzi masomo ya shule za msingi na vyuo vikuu. Wanyoike ameaga dunia akiwa na miaka 72. Familia yake kimombolezi imesema, na nikinukuu,
tunaomboleza mmoja kati ya wapenzi wa elimu. Matendo yake yalikuza furaha na kuguza wengi waliokuwa wamedhoofika. Lizi ameacha pengo kubwa kwa wale waliotegemea ukarimu wake. Mwisho wa nukuu. Chris Sambu, Kirk Machweo. Naam, bila shaka, na katika juhudi za kuhakikisha usimamizi wa fedha za umma, baraza la mawaziri limeidhinisha kutekelezwa kwa akaunti moja ya hazina ya kitaifa TSA kwa serikali za kaunti na ile ya kitaifa. Wakati wa mkutano na baraza la mawaziri hii leo katika ikulu jijini Nairobi na Rais William Ruto, mawaziri wamesisitiza umuhimu wa kujumuishwa kwa akaunti hizo ili kurahisisha uwekezaji wa serikali, kuhakikisha uamuzi katika udhibiti wa fedha na serikali. Wakati huo huo, mfumo huu utasaidia katika kudhibiti matumizi ya kupunguza kugawanyika kwa akaunti za benki. Ujumuishaji huo wa TSA ni wa akaunti ya fedha ya kitaifa, akaunti ndogo ya TSA na mfuko wa mapato ya kaunti. Naam, na sasa kwenye taarifa za kisiasa ni kwamba seneta wa Kakamega Boni Khalwale na aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo ya Kakamega Wycliffe Oparanya wameweka kando tofauti zao za kisiasa kwa lengo la uchaguzi wa mwaka 2027. Viongozi hao wanasema kuwa watafanya kazi pamoja kumsaidia Khalwale kupata kiti cha ugavana katika kaunti hiyo ya Kakamega. One with 5 counties, Kakamega has got Mbeza Oparanya as the senior most from our county, and should he choose to then aspire for that high position, I would be urging the entire county to allow him to go to Nairobi to negotiate with other national leaders, including Raila Amolo Odinga and his other colleagues in the Azimio coalition, and the President of Kenya, for purposes of Kakamega also having representation at the highest level. We have discussed at length what he's supposed to do, and the fact that he's in another coalition, I'm in another coalition, we must reach somewhere where we have to reconcile and see the way forward, because I know he can deliver. We have also discussed about the national politics, and they have encouraged me that as I sit up there, I must make sure that the Luhya interests are taken care. Na mtazamaji, ni hayo tu tuliokuwa tumekuandalia kutoka meza ya Kirk Machweo. Lakini mtazamaji, ningependa tu utembelee mitandao yetu ya kijamii kwenye mtandao wetu wa ule wa Facebook, ambao mtazamaji tuna swala nyeti, ambapo kufuatia tu mauaji tatanishi kwenye vyumba vya kukodi maarufu kama Airbnb, unadhani wakati umefika sasa serikali idhibiti vyumba hivyo vya kukodi vya Airbnb? Unaweza mtazamaji kuchangia kwenye mtandao wetu wa kijamii wa Facebook mtazamaji, ama kutuma ujumbe mfupi kupitia nambari 0111220044. Tunauliza mtazamaji, unadhani ni wakati sasa serikali idhibiti vyumba vya kukodi vya Airbnb? Shukran sana mtazamaji kwa kuungana nami. Jina langu ni Aidah Munzatsi, na kutakia usiku mwanana vile vile mtazamaji, na natumai utaweza tu kuchangia kwenye swala letu nyeti kwenye mtandao wetu wa kijamii pale Facebook.